Mtazamaji wangu, naibu wa rais humu nchini namzungumzia Rigathi Gachagua ameendelea kuibua hisia mseto baada ya kukosekana katika hafla 11 muhimu za serikali. Naarifiwa kuwa katika siku ya upanzi wa miti, Rigathi alikuwa anafaa kwenda kupeleka shughuli hiyo nzima katika kaunti ya Bomet, lakini akasusia hafla hiyo. Vilevile kituo cha NTV kinaripoti kwamba simu yake Rigi G imezimwa na ofisi ya naibu huyo wa rais haijazungumza lolote kuhusiana na mahali aliko. Vimajuzi, rais William Samoei Ruto alifanya hafla, alifanya mkutano na rais wa taifa la Uganda Yoweri Museveni, hafla ambayo vilevile Rigi G alikosa, na Wakenya sasa wameanza kuibua maswali moto moto. Katika mkutano wa Limuru 3 uliofanyika hapo jana, vilevile naibu rais alikosa hafla hiyo, huku viongozi kama vile Moses Kuria wakimdea na kumwambia kwamba eti yeye ni nani aliyekuwa anakataa mkutano huo. Ndizo taarifa za hivi sasa. Kwa ajili ya matukio mengine zaidi, usikane mbali. Unaweza toa maoni yako hapo kwenye comment section. Je, chama cha UDA ama kambi ya UDA imechimbika ama kulikoni?